Shabara began. Well, Subuka, Suga, September. Baka Baba went to Amekuja. Hey, hey, glory to Jesus. Do you? Mama wetu wako wapi? Mama wako wapi? Mama do you? Wapi mama wangu jameni? Wapi shokora mikere kere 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 kere? Glory to Jesus. Ya mwisho nataka msunguke wewe. Sungukao. Twende. Eh. Wa toto wado. Twende. Fanya kichwa namna hii. Hey. Inakuinumuya. Haya wapi ushakora bigeregere? Haya. Toru. Yo. Twere. Subuka nao ni siku yao. Twere. Enda kwenda uko. Roba, subuka uko, soga uko. Asante. Hey. Haya, twere. Hey. Watoto, chasa. Haya, rudini. Hop. Hey, go. Go.